G2. E Alpha Mon am dule. Cash Force Production. Produce spotty. Msimu chinje kondo mwenye wenye tumbunua mutengeneze kuto ayaya kuleni mboga za majani ni tamu sana kenyeje ayaya matumbo ya fisi matumbo ya ngiri tamu lakini chane ni nao ni haki yao kuisho mabocha ajere ni mchezo. My girlfriend from Chinese senze ngungu mumbi achani kukula mutota nyoka anakonda mukatase master Long Kong Kong nikikuja Hong Kong achake kunipikia mende zebra mufangu ya jena novu pia mnamumizaga sana sisi mwenyelenja chapati mwenyelenja sana. Acha nini na wanyama waishi maisha yao ni haki yao kuishi salama. Acha nini na wanyama waishi maisha yao hiyo ni haki yao kuishi salama. Haki kwa wanyama wote jitu ni mekasiri kasara yae jitu ni mekasiri kasara yae. Mututo wa tembo Harmonize mume muchinja kwa nini amekasirika mchumba yake Simba Dangote na kazi ni yao Rayvanny. Acheni mchezo mapacha. Mimi kama balozi kwa kujitega kwa wanyama na hiyo mashirikali idumisho lenzi kwa mbuga zote za wanyama mana wana haki zao. Kuna mchezo mapucha unafanya somo studio mama mboga sasa kata sukuma changanya na maneko usikulite na nyama ya wanyama mimi ni vegetarian. Mama mboga sasa tata wa murela tandala musifede sikulite la nyama ya wanyama mimi ni vegetarian. Mapocha achane mchezo. Achane mchezo. Game Rangers. Ukiwapata mapocha kwa msitu wanamwiba mshingo ya jirafu watungilie kijiti kwa mdomo mnapata jatosha. Ukiwapata tena wanamwiba manyoya ya simba tukwenda kutengeneza blanketi. Angalia kando kama kuna muti ya mapera. Chuna michi, chuna michi. Mutupili wa mutumu. Ameza hivyo. Selina Seli Pepe. Magi, musichana ya kukunya supi ya ngombe. Koma, koma yo, koma. Sailo Mugalish. Mupenda Mutura. Acha. Tukule fete tapalio. Bonifire Ventures. Astoret King is around. Spotty, producer Spotty. Yani Spotty Shoes. Acha nini na wanyama waishi maisha yao ni haki yao kuishi salama. Acha nini na wanyama waishi maisha yao hiyo ni haki yao kuishi salama. Haki kwa wanyama wote jitu ni mekasiri kasara yae jitu ni mekasiri kasara yae. Ni haki yao. Nimekashika sana.